Next is Mr. Jonathan Jomo from Kenya. He cannot walk or stand without support of this walking stick. Jonathan Jomo avude Kenya sasa tamlanga tena mugoguno. He has a painful operation scar on the abdomen. Bamlongo sakuluto lukindo lumlumanyo. Look at what is in his chair. He has to support his back on this heap of cushions. Tasobola kutula mukatebe kerera inateka mubuno obutto bwe mulabo babulangite eno gye mulabo okusobola okumuwanirira. Where do you feel the pain? Obulumi obuwulira wa? Kifua. My chest. Yote mugu yote. And the whole of my leg. Okay, don't worry. Give me your stick. Leta yo kijiti. Watch this special prayer that is going on for him. The man of God using his very walking stick. Touching the various parts of his body that have been painful. Jonathan Jom Karandini. I'm Jonathan Karandimi. Yeah. Natoka Busia. From Busia. Nimekuja huku. I came here. Kwa ajili ya kutafuta uzima. Looking for health. Mke wangu ndiye alienda Nairobi. My wife went to Nairobi. Ambaye ni huyu. She's here. Kwa dada yake. To her sister. Alipoenda huko. Going there. Akaona TV, akaangalia TV. She saw on television. Akaona. Yale mijusa ambayo ilikuwa imenafanyika. She saw miracles on the television. Kupitia kwa Kakande's ministries. Through the Kakande ministries. Alipo rudi, alikuja nikuwa mgonja sana, sikuwa naweza hata kusimama, kuamuka. When she came baba alienda huko. When she came back, I was very sick, I could not stand, I could not walk. Alipo kuja, akaniambia, ati mume wangu utapona. When she came, she told me, my husband, you will be healed. Nikamwambia miaka 9 hii yote. I told her. Nisunguka. All this time. Sasa ukiangalia vitabu ni 9 vyote nimeja. Nikienda kwa daktari. Sasa ni nani mwenye ataniponya? I asked her, all these 9 years I've been sick. I've visited hospitals, I've seen doctors. So who will heal me? Ikiwa nimefanyiwa operation 3. Ya chini, ya juu, ya mkono. Having done 3 lakini operations, having done 3 operations, sasa ni uzima gani nitapata mke wangu? Atuacha nikuelezea, akanielezea vile aliona na alikuwa ameshaandika tayari. Aliponiambia nikasema sababu tayari nilikuwa nimekata siwezi enda kwa hospitali. Having done 3 operations, my wife told me I will be healed, and I told her, let me see how I will be healed, but she told me you will be healed, don't worry, and I had visited several hospitals. Mimi nasikia vizuri. Tumbe ilikuwa imenikasa mbavu zote sikuwa napinduka nikilala sikuwa na walikuwa wananipindua tu mguu yenyewe ilikuwa imekataa ikanyaga chini nadhani mliona hata nikiamuka hakuna sina shida mimi ni mchezaji wa mpira nitacheza mpira. Now that I came here I am okay. My stomach that was very tight is loose. My leg that I could not step down, now I can step down. My ribs that were paining such that I needed to be turned when I was sleeping because I could not turn myself. Now I am feeling okay. Hata mke wangu mwenye ameteseka kwa muda kulinda watoto sikuwa naweza fanya kazi yoyote. Yeye ndiye alikuwa anasumbukana ndipo tukule. My wife was the one troubled to look for food for the family, but now I am able to help her. Kama angekuwa na roho ngumu singekuwa naye hadi wa sasa angekuwa ashaenda kitambo. If she had a very difficult heart she could have left me but she stayed with me. Sasa mimi nashukuru tu Mungu. I thank God. Nashukuru hii ministry yenye imenisaidia. I thank this ministry that has helped me mpaka nikafika wakati. Eh
Mimi kwa majina yangu naitwa Jonathan. My name's a Jonathan. Jomo Karandini. Jomo Karandini. Ninatoka Busia, Kenya. From Busia, Kenya. Nimekuja na mke wangu. I came with my wife. Huyu ni mke wangu mpendwa. This is my beloved wife. Aliyefanya mimi nikajua huku na nikapata uponyaji. Who made me to know this place until I got healed? My names are Angela Nderes from Kenya, Busia. Pitiwa Angela Nderes mva Kenya, Busia. I knew Kakande Ministry through watching the TV as a house worker in Nairobi. Namanya Kakande Ministry zo kuita ku TV jenera banganga nkole in Nairobi. Standing here is my beloved husband. Anyimirile kulusegere mwami wango mwagalwa. When I came from Nairobi, I came because my husband was very sick. I told him you are going to be okay. When I was watching the TV, I took a note from Kakande Ministry where the man of God was praying for the people and are healed. When I linda ba TV nalaba nabi samo Kakande ngasabira abantu ngiraba wonyesebwa. I when I came back, I told my husband we are going to Uganda. Bwena koma unetegezo mwami wange tugenda Uganda. But my husband was in critical condition. Nayo mwami wange ali mumbera mbi nyo. He was unable even to eat, to talk, to do anything. He was just lying on the bed. Arasobola kulya ya dokogeranga tayina chakola galamira bugalamizi ku bili chechoka. I came here first December 2019. Zena soko kujana mu December 2019. With a picture. Nechifana nyiche. Next week. Wiche Dako? We came back with him. Tuakoma wana ye. He wasn't able to walk. Yata sobala kutambula. He wasn't able to breathe well because of the pain in the stomach. Ngata sobala kusabu njikuwa yali alumizibwa nnyo mu lubuto. Then the man of God prayed for him. Omusajja wa Katonda yamusabira. He was okay, he was well, he could do anything, everything that he wasn't able to do. Na wenyezibwa nasobola kukola byonna byeyali tasobola kukola. We took him to the several hospitals. Here at the Nambale Medical Center. In the Nambale Medical Center. This shows his name Jonathan Karandin. Iragama nyage Jonathan. This shows Nambale Medical Center. In the Nambale Medical Center. This is Jonathan Jomo Karandin, his name. Barua ya mwami Jonathan Karandini. He was with a severe epidastic pain. Yali alumizibwa nnyo mu lubuto. He went in the several operations. Yarongo sebwe mirundi ejiwerako. In Busia. E Busia. It shows that he had severe pain in the stomach in cholecystitis. Bamukebera ne bazula nti olubuto lwali lumuluma nnyo era ngaka ululwe kalwala. After prayers. Oluvanyuma lw'okusabirwa. My husband was already healed completely. Omwami wange yawonera ddala. On 26 December 2019. Ngabiri mukaga December 2019. We went back to the hospital. Twaddeyo mu ddwaliro. Everything was well. Ne bamukeberanga buli kimu kiramu bulungi. The name of the hospital is Busia Plaza Emergency Center. Twamutwale Busia Plaza Imaging Center. His name is Jonathan Jomo Karandini. Gano manyage Jonathan Karandini. The medical shows that he's exactly normal abdominal ultrasound. Everything was okay. Okebera kuona kwalaga nti ebitundu ebyomulubuto biramu. I thank man of God for praying for my husband. Nebaza omusajja wa Katonda olw'okusabira omwami wange. I thank the glory be and honor be back to Jesus. Ekitiibwa n'ettendo bideri Yesu. Let us clap for Jesus. Katukubire Yesu engalo. Tumusifu Yesu Kristo. Let us praise Jesus Christ. Mimi nashukuru Mungu. I thank God. Vile mke wangu ameeleza kulingana na matibabu. The way my wife has explained about the medications. Hakika nimekuwa na mateso. For sure I have. Mwili wangu. For sure I have. Kwa muda wa miaka 10. I have suffered in my body for 10 years. Nimejaribu nimesunguka. I have really tried and gone round. Nimefanyiwa operation 3. I have gone through 3 operations. Ya mwisho yenye ilikuwa mbaya sana yenye ilikuwa inaendelea kunisumbua ni the last operation that cost me a lot of pain is the one I'm showing now. Hiyo ndio imeendelea kunisumbua kwa muda. That is what had disturbed me for a long time. Yenye imeleta shida hii yote mpaka upande mmoja kwa kufa yote. That is what brought me a lot of pain that I got numbness on the right side of my body. Ikafanya mpaka nikakataa kutembea. It cost me not even to walk. Ikawa ninatumia walking stick
I had to use a walking stick. Upande na upande mke wangu ananishikilia. And the other side my wife could support me. Tumeandalia hivyo. We continued that way. Mpaka wakati mke wangu alikuja vile ameelezea kutoka Nairobi. Until we came here just as my wife has explained the way we left Nairobi to this place. Akaniambia kwamba kuna ministry moja huko Uganda. And my wife told me there is one ministry in Uganda. Iyo kanisa tukienda mume wangu utapata uponyaji. If we go to that church, for sure my husband will be healed. Wale waliniona mliona vile nilikuwa sikuwa natembea. I came with a lot of difficulties. For those that saw me, I could not walk properly. Lakini wakati wa prophet Samuel Kakanda aliponigua kuja na aniguse vile mlikuwa mnaona kwa picha na fimbo yenye nilikuwa natumia kutembea. But when Prophet Samuel Kakande came and prayed for me and I had a walking stick just as you saw on the preview. Shukrani yangu kubwa ni kwa prophet. I also want to thank Prophet Samuel, Samuel Kakande. Aliyenigusa. He touched me. Na nikaanza kutembea, nikapata uponyaji. Hadi wa leo mimi ni mzima kabisa. Naweza fanya kazi yoyote bila kusaidiwa. He touched me and I got healed. Now I am fully okay. I can do any kind of work for now. Asante, Baba, asante, Yesu, asante.